dream. But guess what? It's the reality. Your smile, my love. I can't wait. I got a little something for you to unlock this morning. A little token of my love for you. About marriage, we must ask, well, God, what did you say about marriage? Tonight, I do not.
patiwe hodi. Twende. Aya, kuona imeanza. Alam tuwesta kuna nini anajua kuzunguka. Nataka wewe ni hivi. Wapi makofi ya Alam wewe? Kwa hiyo msimame kwa neno la Mungu na Mungu atawabariki. Amina.